Kama ulikuwa hujui kwamba Marioo ni fundi gereji, basi mimi ndio nakwambia Marioo ana utaalamu wa ufundi gereji. Amefanya kazi katika karakana ambayo inaongozwa na baba yake na ni karakana ya baba yake mzazi. Ebana Marioo, safari yake ya mziki ilianza kipindi cha nyuma sana, hata kabla hajaja mjini Dar es Salaam. Ngoma yake iliyomtambulisha mjini Dar es Salaam ni ngoma ya Daa Kugumu, ambapo ngoma hiyo ilisimamiwa na director Hans Kana katika video, na video ilifanya vizuri sana kunako mitandao mbalimbali. Ebana Marioo ameweka rasmi kwamba yeye ni mwandishi bora wa mashahiri ya muziki. Tumeona kuna wasanii wakali wanaoandika ngoma kali, ikiwemo Kuza, ikiwemo Platform, wasanii kama Diamond, wasanii Harmonize, tukiona kama J Melody anaandika ngoma kali za mapenzi. Lakini Marioo amesema hakuna msanii yoyote hapa Tanzania mwenye level ya kumfikia kwenye uandishi for the girls. Tunapenda aina ya uandishi wako, inatufanya tuisiwe ni lover boy. Your inspiration inatoka wapi? Vitu vingi sana ambavyo nimefanya kwenye muziki ni kwa ajili ya talent ambayo niko nayo, lakini sio kwa sababu ya mimi vimenitokea manini manini. Na kusema ukweli, yani mimi mwenyewe najikubali, mimi ni mwandishi noma sana. Nice. Okay. Yani mimi mtu mbaya sana kwenye masuala ya uandishi. Nice. Naweza kusimama hapa nikasema hamna mtu ananiweza kwa kuandika nyimbo. Nice. Sasa hivi. Hakuna. Mm-hmm. Yani mimi ni hatari. Nice.